Kwingineko, Shabana iliandikisha ushindi wake wa kwanza msimu huu baada ya kushinda Kenya Police FC bao moja kwa nunge katika mechi ya ligi kuu nchini iliyoandaliwa katika uwanja wa Gusii gatuzi la Kisii. Bao hilo la pekee lilifungwa na Vincent Socha mnamo dakika ya 35. Kufuatia ushindi huo, Shabana sasa imechupa hadi nafasi ya 16 msururi kwa alama 6 kutokana na mechi 7. Kenya Police nayo iliorodheshwa kwa 15 katika msimamo huo. Katika matokeo ya michuano nyingine iliyochezwa, AFC Leopards ilitoka sare bao moja kwa moja na Mara Sugar, ila hali Kakamega Homeboys ilinyuka Murang'a Seal mabao mawili kwa nunge. James Leo anajanyua na Chore Bobe kutoka Nyancho mpaka Minnesota. Shabana Neyo Mo James Ogachi Mazembe alileta ndani uzuri, piga kisho cha kuparaza, alibaki amejuawa, amebaki pale pale alipokuwa. Angefanya nini Patrick Matasi? Kichwa cha kuparaza cha Vincent Tebuto Socha, goli lake la kwanza la msimu, akifungua kaunti yake, goli la kwanza ndani ya mamuzi. Wakati anasema kuwa tupo mubashara, tupo live, Nigeria Msaga yeye na nyavu akaukosa. Mojepa nafasi bora kabisa, diving header.